guys, we're back here on the first half. So right now to the back to our ourselves Game imekuwa fair. So, kwa ni mtu wa kwanza wa Chelsea, amesema hana any comment about the game imekuwa. Ya anategea second half, haone venye itakuwa ni news. Na hizo temu ndo kutu ni mtu. Kwa hizo temu ndo kutu ni mtu. Kwa hizo temu So, like, okay, Okay, we are not saying man, I support Man U. So guys, you know, so I do. Game chance, I tell you. I support you, I support you.